Ni siku ambayo sitaweza kusahau kamwe. Nilikuwa nyumbani kijijini kwangu Msoga, nikiwa na mazungumzo na ndugu zangu waliokuja kunitembelea. Wakati nikiwa kijijini, huwa kila siku jioni nakutana na wazee wangu na wengine watu wa makamo yangu, maana kijijini na mie kwa umri wa miaka 70 ni mzee sasa. Wakati nikiwa pale, ukaingia ujumbe mfupi kwenye simu yangu. Nilipotazama, nasema rais amefariki na makamu wa rais anatangaza. Nikawaaga jamaa zangu na kuwataka warudi makwao bila ya kueleza kwa nini nimekatisha mazungumzo yetu. Nilichelea kuwa huenda si habari ya kweli, maana kumekuwepo na habari nyingi, amefariki. Kasema isijekuwa na SMS hii na zile za bwana fulani. Nilipoingia ndani na kuwasha TV, nikamwona makamu wa rais wakati ule Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pamoja na utu uzima wangu, nikiri kuwa ilikuwa jambo gumu sana kwa habari. Sikulia kwa sauti, lakini nijikuta machozi yakinitiririka bila kujitambua. Usingizi wangu liruka, moyo wangu liumia sana. Ilikuwa ni matamanio yangu na matarajio yangu kwa rais wangu Dr. Magufuli angemaliza kipindi chake cha uongozi salama, akastaafu kuishi muda mrefu ya hapo na kupata nafasi ya kutusa sisi watangulizi wake ambao ni kaka zake. Hili na kututoka kabla ya kumaliza muhula wake na sisi kumzika yeye ni jambo ambalo sikwahi kulifikiria kabisa. Bado umri wake ulikuwa unadai, uongozi wake ulikuwa bado unahitajika sana chini. Nilitamani sana akamilisha kazi yake kubwa na nzuri aliyokushaianza, mawapo kwa nayo nchi yetu na watu wake. Aidha, ingependeza akaishi umri mrefu ili awe na matokeo na matunda ya kazi yake kubwa aliyoifanyia nchi yetu. Bila shaka ni matamanio ya Mama Janet, watoto wake na wajukuu. Kwa mzee angeishi mrefu baada ya kustaafu, ili na wao wapate tena muda wa kujumuika naye. Maana maisha ya urais yanatukosesha wasaa adimu na adhimu wa kuwa sehemu ya familia zetu. Mimi nakumbuka uchungu neno aliyowahi kuniambia binti yangu Masha, ambaye alikuwa rafiki penzi wa mhemu binti Juliana wa rais Magufuli. Siku moja ndio watu wasikizi wanasoma shule za Kiingereza, wanasema Kiingereza. You don't have time. Yaani baba, huna muda kwa ajili yetu. Nilitoka ziara, nilikaa nyumbani siku mbili na ya tatu nilikuwa naenda ziara katika mikoa mingine. Ilichoma sana moyo, lakini sikuwa na namna ya kufanya. Nilimwambia mwanangu, ni majukumu ya kazi niliyokuwa nayo. This is a sacrifice I have to make, a sacrifice. Mimi na mpendwa John Pombe Joseph Magufuli tuko mbali. Tumefahamiana tukiwa mawaziri kwa kipindi cha miaka 10 chini ya uongozi wa Rais Mkapa, na tukawa marafiki toka wakati ule. Alikuwa waziri wangu kwa miaka 10 nikiwa rais. Kwa vile alikuwa mtani wangu, yeye ndiye waziri pekee aliyeweza kunitania kila tulipokutana. Wengine walikuwa hawawezi. Mimi na yeye hatukutanguliza na wewe, bali ni utani wa wakwere wa Sukuma. Ni mtu tulielewana sana, kupendana na kupatana. Rafiki wetu ulitawishi zaidi na wake zetu. Janet
na mke wangu Salma, nao walipokuwa marafiki, walipokuwa nafundisha wote katika shule ya msingi ya Mbuni. Watoto wetu halikadhalika wamekuwa moja na ni marafiki hata sasa. Mama Susan Magufuli, mama yake marehemu rais, ni mayanguda. Kila nilipopata fursa ya kutembelea hapa Chato nilipokuwa waziri na hata baadaye nilipokuwa rais, sikuacha kufika nyumbani kumsimia mama yetu. Niliketi naye kwenye mkeka, tukazungumza ya mama na mwanaye. Kupita moja maarufu ya mimi, nimekaa na mama na rais Magufuli. Wakati huo alikuwa bado ana nywele nyingi. Ndio hivyo, rais Magufuli alipokuwa akipita Kiwango, alikuwa hakosi kupita kumlimu kaka yangu mzee Imani ambaye sasa naye ni marehemu. Walishibana sana. Hata wakati mwingine nilipomkwaza kipindi changu cha urais, niliupata ujumbe kupitia kwa mzee Imani. Wewe kuna nini huko? Kwani vipi? Mweza kuna mfanyaje? Kwani namfanya nini? Mbona niambia hivi na hivi na hivi? Asa mwambia atulie. Yameisha hayo. Mheshimiwa Magufuli alinituku kiwanja wakati akiwa mbunge na waziri. Baadaye kuwa rais, aliongeza eneo la kiwanja hicho. Na kwamba hati hiyo imekamilika miezi miwili iliyopita. Nipo nikakabidhi akasema, sasa wewe mtani wangu, hiki sasa ujenge. Sasa usipojenga, si unajua wasiojenga. Imekuwa tabia yangu. Siku moja nijaliwe kujenga nyumba ili siku akistaafu mimi na yeye tuweze kisa. Hivyo ndivyo tulivyoishi na tulivyoshibana. Kwa rais, Mheshimiwa Magufuli alikuwa wangu kwa miaka 10 ya uongozi wangu. Alikuwa ni mmoja wa mawaziri niliyoamini na kuwa naye. Unaweza umwamini lakini humtumaini. Alikuwa jembe langu. Ndio maana nilimweka kwenye wizara tatu zilizokuwa ngumu na corrugation. Ayoshe mambo. Nilikuwa nianza naye kwa wizara ya ardhi. Kato bana, hawa watu wa ardhi hawa washindikana. Wanagawa viwanja mara nne. Wanakula rushwa. Sasa hebu nenda kanyoshe pale. Ukinyoshe hiyo basi. Amegina. Afikisha mahali fulani pale ambapo wangu kweli. Sijui kama rais utapata dawa kwa watu wa ardhi. Ukipata hiyo wote tutakushangilia. Ika wizara ya mifugo. Dhamira yangu kwamba hii sekta ya mifugo, jamani, ina wachungaji tu. Tutoke kwenye kuchunga, tuingie kwenye kufuga ili maziwa yapatikane mengi na nyama nyingi na ngozi ziwe nzuri. Kwa kazi kubwa na nzuri. Kama kuna uvuvi mwingi hambarini huko samaki wanakwisha. Alikuwa hodari, alikuwa ananipigia hesabu ya samaki wa Victoria sato wangapi. Lakini hayo waliokuwa wavuvi haramu cha moto walikiwa. Akawa ananiambia, wewe rais fumba macho, usipaswa kufumba macho. Amefanya kazi kubwa na mtambua kanipeleka. Baadaye nilipokuwa na agenda kubwa katika miaka mitano yangu ya mwisho. Maana miaka mitano ya kwanza unafanyia kuchaguliwa tena. Miaka mitano ya mwisho unafanyiwa legacy, watu wakukumbuke kwa kitu gani. Na mimi nataka watu wanikumbuke kwa kuunganisha mikoa ya Tanzania kwa barabara salama. Nikaona bwana jembe langu huyu kama ambaye sasa anapata wizara ujenzi. Na kuhakikisha utakaa hapa miaka mitano. Sikusudii kubadili, lakini tukubaliane. Barabara ifanye. Mzee wewe umeshikia. Na ni kweli. Nimestaafu, kama kuna mkoa hatujaunganisha ni Kigoma na Katavi na kule Arusha na Mara, lakini karibu mikoa hiyo ikishajenga barabara salama.
Katika kipindi hicho, chakana kazi kwa karibu, nipo jiridhisha. Kwa ndugu yetu huyu, ana uwezo wa kubeba dhamana kubwa zaidi ya aionayo. Hata kiongozi taifa letu. Alikuwa mwaminifu, chapa kazi, mfuatiaji makini kweli kweli, lakini alikuwa havumilii uzembe, wizi wala ubadhirifu. Alipojitokeza kuomba uteuzi wa mgombea urais wa CCM mwaka 2015, siku sita kumpendekeza. Katika majina matano niliyoyafikisha kwenye kikao cha juu ya kikao vya juu vya chama. Maana kwanza tulikuwa na watu 38. Kazi yangu ni kuwapunguza wale 38 nipate watano. Lakini sikuwa na tabu na Magufuli, ilikuwa ndio la kwanza. Alafu nikaongeza na wengine. Na majina yale unakaa nayo mwenyewe. Kiria kwa wewe utakuja wazee wa staffu, mimi kila mzee Mangula, vipi mambo yanakwendaje? Lakini fulani vipi, fulani vipi, fulani usimweke pelekia. Mzee mwingine nani nani? Naambia nimesikia. Majina mara ya kwanza niliyatoa kwenye kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Mjadala mkali. Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Hawa uliowaleta wote hawatoshi. Wepesi. Tukabishana, tukakubaliana. Tukaenda kamati kuu, ndio nanga ziliwaka. Maji. Tumekaa mpaka usiku wa manane. Na tutoka pale usiku wa manane, kazi yangu mimi ni kujenga hoja kwa nini yale majina matano. Kambi, zima sasa, mimi ninayondoka, tukabidhi kizazi cha wadogo zetu. Mejitahidi, na wakati mwingine ukiwa rais na mwenye kiti na nguvu. Tukubaliana. Tukaja neki we. Kwanza tukaanza kwa kishindo. Lakini tukangumu kwa hoja. Mpaka kukubaliana. Kwanza majina ni yale matano. Hatuongezi, hatupunguzi. Ndio tukapiga kura. Tukapiga kura. Tulikuwa kwa vipindi vingine, mambo mine katikati hapo. Lakini kwa sababu ya nimeshaandika kitabu cha maisha yangu ninachoandika yanatoka wakati huo, wakati sasa leo tuzungumze mambo mengine. Kwa hiyo Waswahili wanasema akutukanaye hakugulii tusi. Unaposikia vinongono kwamba unajua JK hakumtaka Magufuli. Mie. Labda JK mwingine. Nimwasimulieni leo mchakato ulivyokwenda nao yale majina matano nimekuja nayo mimi. Tumepambana nayo mpaka yakatoka matano. Na la kwanza lilibaki kwa la GPM. Nililoliweka mie. Na nashukuru kwenda mpaka mkutano mkuu ikawa hivyo hivyo. JK anamchukia Magufuli. Lakini sio mimi, namchukiaje mtu niliyemkabidhi ilani ya uchaguzi na ameitekeleza kiwango cha juu sana. Wewe utamsabui kwa sababu ipi? Lakini sanajua duniani waganga wengi. Wengine watamradi wao kwa kuongopa. Kwa kasema bwana. Maskofu anatufundisha sema hajui alitendao. Samehe. Mimi na yeye tulikuwa tukutane Rehimbi Machi. Alipokuwa ziara katika mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa anakabidhi nyumba aliyojengea yeye, maana imejengwa na serikali yake, nyumba ya rais mstaafu. Bahati mbaya haikuwezekana
kutokana na kuingiliana kwa ratiba na majukumu yake. Natamani tungerudisha ile tarehe nyuma kidogo. Ili lile tukio litokee, pengine ningeweza kutapia mwisho na mkutano wa mwisho ya kumbusho. Tungetaniana na kucheka kama tulivyokuwa tunafanya kile kukutana mimi na yeye. Mwenyezi Mungu amepitisha hukumu yake, amepitisha uamuzi wake, haikutokea na itatokea. Mama Janet, watoto wako na familia. Mimi Salma naye tumekuja naye na familia yetu, tuko pamoja nanyi katika majonzi na kuomboleza msiba huu mkubwa. Pigo hili ni kubwa kwetu sote kama nilivyoeleza. Hii imekuwa karibu sana kwetu sisi kuliko watu wanavyofahamu. Ndani wakikishikwa majonzi yenu ni yetu na utungu wenu ni pia. Tutaendelea kuwa karibu nanyi kama ilivyokuwa siku zote. Ninyi ni sehemu yetu na sisi ni sehemu.